Adui alikuwa anamwambia Yesu ageuze yale mawe yawe mkate, kwa sababu alikuwa anajua huyu amefunga siku 40, ana njaa. Kwa hiyo kama ana njaa, akigeuza mawe mkate automatically ataka kufanya nini? Akigeuza mawe mkate tafsiri yake ni nini? Akimaliza ale. Bwana Yesu asifiwe. Na kama masaa ya kufungua alikuwa hajafika, alafu anaambiwa ageuze mkate, ageuze mawe kuwa mkate, automatically anapotii na kusikia, anapogeuza yale mawe kuwa mkate, anakula na mwisho wa siku anagombana na Mungu. Kwa hiyo adui anapata nafasi ya kumfunga Yesu kwa sababu ya hila. Haleluya. Lakini kwa sababu Yesu ni mwanaume wa wanaume, ni simba wa kabila la Yuda, akamwambia kwamba imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu. Manake kumbe kwenye kuambiwa geuza mawe kuwa mkate, manake shetani alikuwa anajua maisha ya Yesu yako kwenye ule mkate. Lakini Yesu kwa sababu anajua neno, kwa sababu anajua Mungu anataka nini, akamwambia kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali ataishi katika kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Haleluya. Wewe unajaribiwa, unaambiwa tu usiende kanisani utakufa. Ukienda kwenye hilo kanisa utakufa. Mbona wengine hawajafa? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni hila tu shetani anaitumia ili aendelee kukufunga na aendelee kutesa maisha yako. Sema leo. Kila hila za kipepo zinazosimama kinyume changu, ili ya kwamba nisikombolewe, ili ya kwamba nisifunguliwe, jioni ya leo ninazipinga, ninazikataa kwa jina la Yesu. Amen. Sababu ya tatu, uasi na usaliti. Sababu ya tatu kwa nini adui anafunga maisha ya watu ni kwa sababu ya uasi au usaliti. Uasi au usaliti ni kitendo cha kwenda kinyume cha makubaliano. Ni kitendo cha kwenda kinyume cha makubaliano. Huo ndo uasi na usaliti. Watu wengi shetani anawafunga kwa sababu wamemsaliti Mungu. Na kwa sababu umemsaliti Mungu, shetani anapata uhalali wa kukufunga hata kama umeokoka. Unashangaa, mbona vifungo haviishi? Mbona kila nafunguliwa narudi tena, nafunguliwa magonjwa narudi tena, nafunguliwa, lakini kumbe kuna roho ya uasi ambayo adui ameiachilia ndani yako, na ile roho ya uasi inakufanya unaenda kinyume na Mungu. Na kwa sababu unaenda kinyume na Mungu, adui anapata nafasi ya kuendelea kukushikilia ama nafasi ya kukukamata na kukurudisha nyuma kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Yohana 1:12, Biblia inasema ya kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminilo jina lake. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na ndio wale waliaminilo jina lake. Ikiwa umempokea Yesu na umefanyika kuwa mtoto wa Mungu, ikiwa umefanyika kuwa mtoto wa Mungu, uzima na afya ni haki yako, baraka ni haki yako. Ni nini kinafanya leo wewe unajiita mtoto wa Mungu lakini ni tasa? Ni nini kinakufanya leo unajiita mtoto wa Mungu lakini hauna hela? Manake nikisema hauna hela, hauone hata dalili ya pesa kukufuata. Ni kwa nini leo unajiita mtoto wa Mungu lakini kuna mahali unajikuta maisha yako hayaendi sawa? Ni kwa sababu ya uasi na usaliti. Ukisoma pia Biblia kwa kitabu cha Yohana 14 mstari wake wa 15, Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Ukifanyika kuwa mwana wa Mungu, ukifanyika kuwa mtoto wa Mungu, utazishika amri za Mungu. Na wengi wetu tu watoto wa Mungu lakini hatuzishiki amri za Mungu.
Kama sisi ni watoto wa Mungu alafu hatuzishiki amri za Mungu, automatically tumemuasi Mungu, automatically tumemsaliti Mungu. Kama tumemsaliti Mungu, adui anapata uhalali wa kutufunga kwa sababu tumemsaliti Mungu ambaye ni baba yetu, ambaye anatupenda, ambaye tumejifanya tunampenda, lakini ukweli ni kwamba tuko kinyume chake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi tunaenda sawa? Ukimpenda Mungu utazishika amri za Mungu. Ninaomba nisomee amri za Mungu Kutoka 20, soma mstari wa 2 na wa 3, alafu utaruka utasoma wa 12 mpaka wa 17. Kutoka 20:2 hadi 3. Amri za Mungu ndo zipi? Karibu. Amen. Kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 2 na wa 3. Yes. Mimi ni Bwana Mungu wako. Mimi ni Bwana Mungu wako. Niliyekutoa katika nchi ya Misri. Niliyekutoa katika nchi ya Misri. Katika nyumba ya utumwa. Katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mlize jirani yako, una miungu ingapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi tumemwacha Mungu tunaabudu mashetani? Wangapi tunamwacha Mungu tunaabudu miungu ya familia? Tunajichanja chale, tunavaa hirizi, tunaenda kutambika. Maana yake tumemwacha Mungu, maana yake tumemsaliti Mungu. Na kwa sababu hiyo adui amepata uhalali wa kuendelea kutufunga kwa sababu hatujazishika amri za Mungu. Na kuto kuzishika amri za Mungu ndio pale tumemsaliti Mungu na shetani akapata uhalali. Maana yake shetani hawezi kukufunga kama hakuna sababu inaomfanya akutoe mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili ya kwamba nyoka ama shetani aweze kumdanganya Eva, alilazimika kumdanganya kwanza afanye kinyume na kile Mungu alichomwagiza. Mungu alimwambia usile haya matunda, shetani akageuza Kiswahili akamwambia kula. Bwana Yesu asifiwe. Manake kabla ya kula hajafarakana na Mungu, lakini baada ya kula ndio pale akapata uhalali wa kufunga maisha yake. Na ndio hata sisi, mimi na wewe, ili shetani atufunge, ili madhabahu za ukoo zitushike, ili madhabahu za ukoo ziwe na uhalali, ama mizimu ya ukoo iwe na uhalali wa kututesa, lazima kwanza itufarakanishe na Mungu. Na ikisha tufarakanisha na Mungu, inapata uhalali wa kututesa, maana tumeshatoka kuwa wa Mungu, tumekuwa wa shetani. Na Biblia inasema ya kwamba atendaye dhambi ni wa ibilisi. Ikiwa atendaye dhambi ni wa ibilisi na wewe umeziacha amri za Mungu, tafsiri yake umetenda dhambi. Na kama umetenda dhambi, shetani ana uwezo wa kukushika, shetani ana uwezo wa kukumiliki, shetani ana uwezo wa kukufanya chochote, maana tayari umemsaliti Mungu. Waheshimu baba yako na mama yako. Waheshimu baba yako na mama yako. Siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Siku zako zipate kuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ndo amri ya Mungu ya kwanza yenye ahadi. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Yes. Mwingine leo unateseka kwa sababu unawadharau wazazi. Mwingine leo maisha yako yamekuwa magumu kwa sababu tu unawatukana wazazi wako. Unawadharau wazazi wako. Umeweza tu kula milo mitatu na nyumbani kwako wanakula mlo mmoja. Leo ukifika nyumbani unataka mama yako akufulie nguo, unataka mama yako akuvalishe viatu, unataka mama yako akunyoshe, unataka mama yako akiwa na shida ya hela akupigie magoti akwambie mwanangu naomba 10,000. Halo. Sema Yesu tusaidie. Rudia tena, sema Yesu tusaidie. Haleluya. Kwa sababu unaona umesoma, umefika chuo kikuu, unamdharau baba yako ambaye hajasoma, na unasahau ya kwamba kusoma kwako ni baba yako kutembea kwa mguu ili akupeleke shule. Unasahau ya kwamba kusoma kwako ni baba yako kulala chini ili wewe uende shule. Unasahau ya kwamba kusoma kwako ni baba yako kuvaa suruali moja ili wewe uende shule. Haleluya. Na kwa sababu hiyo hakutokuwaheshimu wazazi, adui amefunga maisha yetu. Hebu kaa pale tafakari.
Ni ukweli unawaheshimu wazazi wako? Endelea. Mstari wa 12. Yes. Mstari wa 13 anasema, usiue. Usiue. Usizini. Usizini. Usiibe. Usiibe. Usimshuhudie jirani yako uongo. Usimshuhudie jirani yako uongo. Usitamani nyumba ya jirani yako. Usitamani nyumba ya jirani yako. Usimtamani mke wa jirani yako. Usitamani mke wa jirani yako. Wala watumwa wake. Wala watumwa wake. Wala mjakazi wake. Wala mjakazi wake. Wala ng'ombe wake. Wala ng'ombe wake. Wala punda wake. Wala punda wake. Wala chochote alichonacho jirani yako. Wala chochote alichonacho jirani yako. Na mimi naongezea hapo, wala simu yake, wala watoto wake, wala nguo yake, wala viatu vyake, wala nywele zake, wala kibanio chake, wala hereni zake, wala mkoba wake, wala pochi yake. Usitamani. Kuna mtu anguko lake kubwa ni tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani vitu ambavyo hata kikawaida hauna uwezo navyo. Haleluya. Haleluya. Unatamani ukikutana na mzungu uongee Kiingereza cha Marekani na umeishia darasa la 4. Shule ulikimbia. Unatamani uvae viatu vya juu nchi 8 na umezaliwa kijijini tena milimani, viatu virefu havipo. Halo. Tamaa. Uongo. Uzinzi. Wizi. Kuna watu ni zaidi ya majambazi. Haleluya. Yaani kuna watu ni wezi zaidi ya majambazi. Tofauti yao ni kwamba hawatembeagi na bastola. Wanaiba na kalamu zao. Wanaiba kwa taaluma zao. Kuna mtu mpaka leo kampuni yao haikui, lakini sio kwamba kampuni haina uwezo wa kukua, ila ni kwa sababu kwa kalamu yake anaibia kampuni. Kwa kalamu yake anaibia kampuni na mwisho wa siku kampuni haipigi hatua. Na kwa sababu tu ya huo wizi mdogo mdogo unaochukulia poa, tena unajihesabia kabisa, mimi nafanya kazi masaa 8 nitalipwaje 100,000. Kama uliona 100,000 uwezi, kwa nini ulisaini mkataba? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa mwaminifu mahali popote, Mungu atakuinua. Maana Biblia inasema Mungu humuinua mtu utukufu hadi utukufu. Kama Mungu anamuinua mtu utukufu hadi utukufu, wewe ni mwana wa Mungu, unatembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu, Mungu lazima akuinue. Inawezekana leo unaishi maisha ya kuteseka, inawezekana leo hauinuki kwenye biashara, hauinuki kwenye ndoa, hauinuki sehemu yote. Kumbe ni kwa sababu tu umekosa uaminifu ndani yako. Uko kinyume na Mungu. Umemsaliti Mungu, na kama umemsaliti Mungu, Mungu haoni sababu ya kukubariki.